Hali ya usafi wa mji wa zamani yuko vizuri, wananchi wanajitokeza katika kufanya usafi. Tatizo kubwa ni katika uzoaji na uhamishaji wa taka ambao unasababishwa pamoja na vitendea kazi na miundombinu yenyewe ilivyo. Kuna sehemu nyingine barabara si nzuri, gari linachelewa, au wakati mwingine kwa wiki nzima ambao zamu yake ikifika, ambao ni kwenye mtaa wangu ni kila Jumatatu, lakini kuna wakati mwingine hatuwezi kuelewa manispaa, gari likiwa bovu hatupati taarifa. Kwa hiyo tunakuwa, ndio maana madampo yanajitokeza sehemu mbalimbali katika mtaa wangu. Wananchi wanajitahidi kufanya usafi na kupeleka sehemu ambazo gari linapita kwa urahisi, lakini panajitokeza madampo kwa sababu magari yanayokuja kuhamisha taka hayafiki kwa wakati. Na kama unavyojua eneo la mji wetu ni mji katikati ya mji, na ndio maana unaitwa mji wa zamani. Ni mji una wakazi wengi, ni mji wa asili katika mkoa huu wa Singida. Swala la mkuu wa wilaya kusema kwamba usafi unadorora. Usafi wa udoroli, watu wanafanya usafi, wanaweka taka mitaani, magari yanachelewa kufika kwa wakati. Unakuta gari linapita wiki mpaka wiki. Na uzalishaji wetu wa mkoa ni mkubwa sana, kivyakula, kibiashara. Kwa hiyo kwa wiki wapunguze, iwe hata mara 3 kwa wiki gari linapita. Kidogo tutajitahidi. Na madampo yanayozalishwa mitaani kwa sababu gari linachelewa kupita kwa wiki mara moja. Ina maana Jumanne wanafanya labda majengo siku fulani. Sasa sielewi kama magari machache au vipi, lakini wakifanya hata angalau kwa wiki hata mara 2 au mara 3 patakuwa vizuri. Hapo umezungumzia kwa ujumla hali yako sasa kwenye hili soko la Msufini, eneo la usafi. Hali yangu kwenye soko la Msufini kwa usafi liko vizuri. Manake kila Jumamosi, acha na mwisho wa mwezi, kila Jumamosi tunafanya usafi. Kila Jumamosi tunafanya usafi. Na tofauti ya Jumamosi, kila siku wajibu kufanya usafi. Kwa ilani ya chama lazima usafi muhimu. Kwa hiyo lazima tufanye usafi. Ambaye mtu hajafanya usafi basi ataingia kwenye faini. Kwenye soko langu nashukuru Mungu kwenye usafi tuko vizuri. Na kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tuko pamoja. Na ndio maana umeona leo tumewajibika na mkuu wa wilaya tumefanya usafi pamoja. Kwanza tunaanza na mazoezi, and then tunasafisha masoko, and then tunapanda miti. Ila leo tumefanya kitu tofauti kidogo kwa sababu moja ya vitu ambavyo tunavisimamia ni kuhusu nishati safi. Kwa hiyo leo tuna showcase wanawake ambao wanatumia mkaa mbadala kwa hapa Singida, wanatengeneza wenyewe. Kwa hiyo leo walikuwa wanafanya kama mashindano ya hawa wanaitwa mama ntilie. Kwa hiyo ndio kitu tulichofanya leo cha tofauti, lakini kampeni yetu sisi ni endelevu. Kila mwisho wa mwezi, Ijumaa ya mwisho wa mwezi tunachagua kata ambao hatujafanya, tunaenda tunafanya, tunapanda na miti, tunashirikiana na wadau wa soko, wadau wetu namba 1 ambao ni manispaa, tunashirikiana na mkoa, tunashirikiana na wilaya. Kama leo mnavyoona tumeshirikiana pia na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha hili eneo la hapa lote limekuwa safi, la hapa kwenye matunda hapa, lakini pia tumepanda na miti na wameonyesha hii utumiaji wa nishati safi kwa Singida. Sisi tunafanya hii kampeni kwa sababu ni moja ya maeneo ambayo tunasimamia kama Sauti na Nafasi, mazingira, utunzaji wa mazingira, lakini pia na utumiaji wa nishati safi. Na hicho ni kitu ambacho serikali kama serikali inakisimamia. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na serikali katika kuhakikisha hivyo vitu ambavyo vinasimamiwa, sisi tunasupport serikali juhudi zake. Kwa hiyo serikali ni jukumu lake 100% kuhakikisha mji uko safi. Kwa hiyo sisi tunapoona pale sehemu ambapo serikali inaweka juhudi, na sisi tunaweka mkono wetu. Kwa hivyo sisi kama Sauti na Nafasi tulichukua moja kwa moja kama jambo letu, pamoja tukishirikiana na manispaa ya Singida, kuona kwamba huu mji wetu tuweke uwe safi na watu wawe na utamaduni. Yaani cha msingi hapa ni utamaduni wa kuona kwamba usafi ni kitu cha muhimu sana. Hii kampeni ni ya kuhakikisha watu wanakumbuka, yaani kitu kinakaa kichwani. Yaani hakijatoka. Saa zote unakuwa unawaza hivi, nikitaka kutupa hapa hii karatasi ninayo mfukoni, nitupe hapa? Hapana. Kwa hiyo sisi tunachoanza na cha kwanza ni kampeni, lakini pia tunawafanyia mafunzo watu mbalimbali ambao tunafanya nao kazi kama vikundi vyetu ambavyo wanakuwa wanajua umuhimu wa kuweka mazingira safi. Tulidorora kwa nini? Kwenye usafi. Na jambo hili mimi kama mkuu wa wilaya nimekuja na dasi, hatutaki liendelee tena. Na nimeshazungumza na mkurugenzi, nataka lisiendelee tena. Na watu wa mji wa zamani
wamewaibisha. Hii ni ishara kwamba wananchi wanapenda kufanya usafi, lakini utaratibu hujakaa sawa sawa, si ndio wananchi? Singida hoye, Singida guto, Ahema guto, Ahosia guto, Mwafangana. Tunawasikia wananchi wa Singida wana tabu. Sasa ninyi ndio viongozi na mtatembea wenzetu, tutakena slogan ya wanasema mazingira, wanasema mazingira ndio nini ima? Tunza mazingira ya kutunza. Tunza mazingira ya kutunza, si ndio? Hiyo ni slogan ya kwetu pale. Sasa tutatembea na hiyo. Lakini pia tutasema usafi utamaduni wangu. Usafi utamaduni wangu. Usafi Utamaduni wangu. Usafi Utamaduni wangu. Hiyo ndio slogan yetu kuanzia leo. Na tumeizindua rasmi mji wa zamani. Na mji wa zamani kwa mzee Bakari watakuwa mashahidi. Jackson yupo atakuwa shahidi. Na Alveta zimekuwa mashahidi. Tunawakabidhi nini hapa? Kwa hiyo kila mtu iingie kwenye CMT. Ili kila mtaa kazi fanya nini? Iendelee. Ndugu zangu wa mji wa zamani, kupitia kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, pokeeni salamu zake. Anasema anawasalimia sana, anajua kazi hii ipo. Kanituma niwaambie serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetuletea ile siku ya wafanyakazi duniani kitaifa itafanyikia Singida. Makofi kwa mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wiki mbili kabla tarehe 1 ya mwezi wa 5 kutakuwa na michezo mbalimbali itafanyika. Kutakuwa na mbio za magari. Watu watakuja kwenye masoko hapa. Na mnafahamu Singida kwa kuku sisi ndio wenyewe. Kuku wenyewe wazuri, wenye afya, wananukia vizuri, wana aroma ya kipekee, ama Tanzania nzima na Afrika. Na kila kaya ya Singida lazima kute kuku wanafugwa pale. Na kuku wa Singida wanachomwa vizuri. Kuku wa Singida wanapikwa vizuri. Na akina mama wa Singida wanajua kupika. Tunataka wageni wetu wakija Singida kwenye siku ya wafanyakazi, sisi Wasukuma tunasema wajinome. Hiyo ya kwenu hiyo. Wamesema wajinome na kujiramba. Yaani sio kujiramba, ni watu wa Singida wanaambia wajinome na kujiramba. Sasa ndugu zangu, tuendelee na usafi kwa sababu wanakuja wageni. Kwa sababu ndio utamaduni wetu. Usafi utamaduni wangu. Watakuja kununua matunda, watafanya shopping, watakula. Tujiandae kupokea wageni. Hapo vipi ndugu zangu? Hapo sawa. Na siku hiyo tutakuwa kitu kinaitwa Kuku Festival. Kwa hisani kubwa ya Mheshimiwa Halima Dendego. Na nyama nzito zitakuwepo, lakini tunasema Kuku Festival. Tutakula kuku. Tutajinoma na kujiramba. Na ichukua hivyo hivyo, kujinoma na kujiramba. Kujiramba. Inakuwaje hiyo? Kujinoma na kujiramba. Mabuto. Ahosia buto. Hiyo napenda kujinoma na kujiramba katika Kuku Festival. Nitampelekea mkuu wa mkoa. Kwa imeenda hiyo kwamba watu wa mji wa zamani wamesema ile Kuku Festival si unamalizia kujinoma na kujiramba. Kwa hiyo ninyi niwakabidhi, kazi imeisha hiyo. Na afisa utumishi tikeni salama. Yeye ndio mkuu wa usimamizi wa utumishi. Nimekubaliana mimi na Dasi na mkurugenzi. Yeye kazi yake kuangalia, je, watendaji wa mitaa wanasimamia usafi? Wakati wanasimamia usafi na mataifa wanasimamia usafi. Na tunachagua siku moja sisi kama viongozi wa na kuna eneo hilo moja wapo. Lakini kwa kumalizia na washukuru sana watu wa mji wa zamani. Asanteni sana.